أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. وبعد، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Na kama mtafunga au na kufunga ni bora kwenu, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, itakapokuwa nyinyi mnajua. Aya hii itufungulie khutba yetu ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi ambao moja ya mambo ambayo mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiyafanya katika mwezi huu ilikuwa ni kuufunga mwezi huu wa Shaaban, lakini vile vile ilikuwa ni ibada na amali anazozifanya ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Wa hadha shahru nabiyyika sayyidi rusulik Shaabanu alladhi hafaftahu minka birrahmati warridwan alladhi kana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yad'abu fi siyamihi wa qiyamihi. Katika swala au swigha ya swala inayotakiwa kuisoma katika mwezi huu wa Shaaban baada ya kupinduka jua, baada ya dhuhurain, swala hii kutoka kwa al-Imamu Sajjad alayhi salam, katika yaliyomo katika swala ya al-Imamu Sajjad ya kumswalia mtume ni maneno haya ya kwamba huu ni mwezi wa mtume wako, huu ni mwezi wa mtume wako Mtume Muhammad ambaye ndiyo bwana wa mitume wote. Mwezi gani? Mwezi wa Shaaban ambao umejaa huruma na radhi kutoka kwako. Mwezi wa Shaaban umejaa huruma na radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mahallu shahid, kana Rasulullah yad'abu fi siyamihi wa qiyamihi, alikuwa mtume akidumu mwezi huu wa Shaabani kuufunga, lakini akidumu vile vile kusimama. Katika hutuba yetu ya leo nataka tuangazie hutuba ya Amiri al-Mu'minin wa Qaid al-Ghurr al-Muhajjalin Imam al-Mashariq wal-Magharib
asadillahi alghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amirul Mu'minin Ali ana khutba ndefu mno aliyoitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na aliyoizungumza siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa Shaaban. Lakini maal asafi shadidi imekuwa ni khutba sio mashuhuri, atuisikii sana. Na khutba hii ambayo mwenyewe Ali amebainisha fadhila na mambo ya kufanywa na mambo ya kuachwa ndani ya mwezi mtukufu na ndani ya mwezi wa Shaaban, na ina faida nyingi. Na mwanawachuoni mkubwa thiqatul Islam al-Allama an-Nuri qaddasallahu dhariha, kwenye kitabu chake cha kifursi kinachoitwa Kalimatun Tayyiba, ameitoa khutba hii kwa upana na kwa urefu. Na kwa mukhtasari mdogo ni kwamba Ali siku ya kwanza ya Shaaban alikuta gurupu la watu wamekaa msikitini, wanazungumzia masala ya ilmu al-kalam, wanazungumzia masala ya qada na masala ya qadar, mambo yanayohusiana na kalam na ilmu al-kalam, mambo ya kiakida. Na sauti zao zikawa kubwa, zikawa ziko juu, ikawa fujo kwa aina fulani. Amirul Mu'minin akapita kwa watu hawa, akawasalimia, wakamjibu, wakasimama wanamtaka Ali ashirikiane nao kwenye kikao chao hiki cha mjadala wa mambo ya kiitikadi. Amirul Mu'minin Ali akakaa akawahutubia, akawaambia kwa kusema baada ya maneno, alafu akawaambia ya maashara almutakallimin fima la yu'nihim, enyi watu mnaozungumza mambo ambayo haiwasaidii chochote. Ali akaanza kuwapa hutuba nzito, ina mambo makubwa, lakini mimi nitajaribu kuangalia yale ambayo ni muhimu zaidi ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Akenda Ali mpaka akafikia mahala akasema, hadha yawmu ghurrati Shaaban al-karim sammahu rabbuna Shaaban litasha'ubi al-khayrati fi. Ali anawaambia leo ndiyo siku ya kwanza ya Shaaban, Shaabani tukufu ambayo Bwana wetu ameiita Shaaban. Kwa nini umeitwa mwezi wa Shaaban? Litasha'ubi al-khayrati fi, kwa sababu ya kuwa na khairi nyingi mno ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ya kuwa na khairi tofauti zilizojaa ndani ya mwezi wa Shaaban. Qad fataha rabbukum fihi abwaba jinana, la ilaha illa Allah. Katika khutba ya Ali ya mwezi wa Shaaban anawaambia maswahaba wake na watu waliokaa msikitini, siku hii ya Shaaban Mungu amewafungulieni milango ya pepo, wa arada alaikum qusuraha, na Mungu amewaonyesha, kama mngekuwa na macho ya kuona basi mngeona wazi wazi majumba yaliyojengwa peponi mlioandaliwa nyinyi, wa khayratiha, na khairi tofauti zilizoko ndani ya pepo, bi arkhasil athman wa ashalil umur fashtaruha. Mapepo Mungu amewekea, majumba mmeandaliwa, yanunueni kwa thamani ndogo na kwa mambo machache mtakayoyafanya ndani ya mwezi wa Shaaban, basi mjue ya kwamba kasri zilizokuwa peponi na milango ya pepo imefunguliwa kwa ajili yenu. Fashtaruha. Alafu maneno mazito haya,
wa arada alaykum iblisu al-la'in sha'aba shururihi wa balaya fa antum da'iban tatihuna fil ghayyi wat tughyan. Ibilisi naye amewaonyesheni njia za shari zilizojaa na mabalaa na maasi yaliyotawanyika kutoka kila mahala. Lakini jambo la kusikitika na jambo la kuhuzunisha na jambo la kuliza, fa antum daiban tatihuna fihi, nyinyi badala ya kwenda kwenye mambo ya kheri mnaelekea kwenye mambo ya shari, kwenye maasi ya kumkosea Mungu, ndiyo mnatangatanga katika shari na mabaya hayo. Tumsikuna bishu'abi iblis wa tuhiduna an shu'abil khair, yale mambo ya kheri hamna habari nayo, mmeyakamata mambo ya shari. Hadhihi ghurratu Sha'ban wa shu'abu khairatihi as-salah waz-zakah wal-amru bil-ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar wa birrul walidain wal-qarabatu wal-jiran wa islahu dhatil bayn was-sadaqatu 'ala al-fuqara wal-masakin. Faman tatawwa'a lillahi bisalatin fi hadha al-yawm faqad ta'allaqa minhu bighusn, wa man sama fi hadha al-yawm wa man aslaha bayna al-mar'i wa zawjihi. Amirul Mu'minin Ali akaelezea mambo ya kheri yasiyopungua 21 ambayo anawahimiza watu wayafanye, sio siku ya kwanza tu ya Shaaban, la, yafanywe ndani ya mwezi wa Shaaban, yafanywe ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao siku ile ya kwanza Amirul Mu'minin Ali anasema kad fataha rabbukum fihi abwaba jinana, siku ya kwanza ile milango ya pepo mnafunguliwa, kasri zilizoko ndani ya pepo mnaonyeshwa. Mambo 22 Amirul Mu'minin Ali ameyataja. Nitayataja kwa ujumla na baadaye tutasherehesha kidogo kidogo kama muda utaturuhusu. Jambo la kwanza katika mambo ya kheri ya Shaaban, moja ni as-swala, ni kuswali, ni kutoa zaka, ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Jambo la tano ni birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Jambo la sita ni alqarabat, birrul qarabat, kuwatendea wema ndugu zako wa karibu. Jambo la saba ni birrul jiran, Allahu akbar, ni kuwatendea wema majirani zako unaoishi nao. Jambo la 8 ni islahu dhatil bain, ni kujitahidi kuwasuluhisha watu ambao hawaelewani, hawasemi pamoja. Wasadaqa ala alfuqara wal masakin, na kujitahidi kutoa sadaka kwa masikini na kwa mafakiri. Jambo la 10 ni atatawwu liswala, ni kuswali swala za sunna ndani ya mwezi huu. Jambo la 11 ni kufunga ndani ya mwezi huu. Jambo la 12 ni kutatua mizozo iliyopo kati ya mke na mume, iliyopo kati ya baba na mwanawe, iliyopo kati ya ndugu zako, iliyopo kati ya watu wako wa karibu. Allahu akbar, maneno haya mazito yanahitajia sherehe.
kutatua kutokuelewana kuliko kuwepo kati ya hao niliowataja. Mtu na mkewe, baba na mwana hawaelewani, wewe ukapambana kwenda kutatua changamoto yao, baba akaelewana na mtoto wake. Kuna ndugu wa karibu hawaelewani, wewe ukabeba kofia ya kwenda kuwasuluhisha. Majirani hawaelewani, jirani huyu haelewani na jirani huyu, ukachukua kazi ya kwenda kuwasuluhisha majirani hawa waelewane, wakae vizuri. Lakini wamekuja watu kwako wanasema, shekhe, sisi hatuelewani, tusuluhishe. Ukalisimamia jambo la kuwasuluhisha watu wao. Amirul Mu'minin Ali katika hutuba yake anasema, mtu atakayefanya hiyo faqad ta'allaka bighusnin minhu, huyo amelikamata tawi lililoko ndani ya pepo. Aitaki salawatu wenyewe wazaramu. Jambo la 14, waman khaffafa an mu'sirin min daini au hatta anhu faqad ta'allaqa minhu. Mtu ambaye ndio unamsimamia katika maisha, ndio unamlisha au umemwajiri, lakini hali yake ni ngumu, ni nzito, unamdai, ana madeni mengi, ukamsamehe baadhi ya madeni au ukampunguzia baadhi ya gharama, baadhi ya vitu, ujue umelikamata tawi la ndani ya pepo. Jambo la 15, yoyote ambaye atawaangalia vizuri, ambaye ataangalia katika mahesabu yake akapata ana deni na yule wa kumlipa deni hawezi kumlipa, akarudi katika mahesabu yake akapata kuna mtu anadaiwa lakini huyo hawezi kulipa, akatoa kwenye mkoba wake akaenda kumlipia deni analodaiwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban, mtu huyo faqad ta'allaqa bighusnin minhu, amelikamata tawi la ndani ya pepo. Katika mambo ya kuyafanya, waman kafala yatiman, na yoyote mwenye kumlea yatima ndani ya mwezi huu wa Shaaban, faqad ta'allaqa minhu bighusn, huyo ajua amelikamata tawi la ndani ya pepo. Jambo la 17, waman kaffa safihan an irdi mu'minin faqad ta'allaqa minhu bighusn, yoyote atakayepambana kumzuia mtu ambaye anawaudhi watu, anawakera watu wasiokuwa na hatia, yeye akapambana kumdhibiti, ajue huyo ametenda katika mambo yanayotakiwa ndani ya mwezi wa Shaaban, na huyo ameikamata pepo. Waman tala alqur'ana au shay'an minhu, katika a'mal na ibada muhimu alizoashiria Ali ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni kusoma Qur'ani, ima yote au chochote, lakini Qur'an. Na katika kipindi hiki tulichokuwa nacho, kipindi ambacho dunia imepoteza mwelekeo, ayatullahi al-uzma marja'u hadhihi al-umma wa naibu al-imam al-hujja al-imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah wa saddada khutwa wa nasarahu ala a'da'ih. Al-imam al-Khamenei anahusia katika wasia wake kwa Waislamu kwamba kila siku inayokwenda kwa Mungu usome hata kama ni kurasa moja Qur'an, hata kama ni kurasa moja Qur'an, na thawabu za Qur'ani hiyo umshtakie Mwenyezi Mungu kwa haya yanayojiri leo kwenye ulimwengu ambao umekosa huruma, ulimwengu ambao hauna utu, ulimwengu ambao haujui unaelekea wapi. Maneno mazuri haya, ulimwengu ambao haujui unaelekea wapi, ulimwengu ambao mwenye nguvu ana uwezo hata kesho akakuchukua nyumbani kwako na hakuna wa kusema.
Kipindi hiki al-Imam al-Khamenei anahusia kusoma Qur'an, hata kama ni ukurasa mmoja, lakini kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika khutba ya Ali ndani ya mwezi huu ni kusoma Qur'an, lakini vile vile kukaa kwa ajili ya dhikri. Allahu akbar, kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeona katika dhikri inayotakikana kusomwa mno ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni al-iktharu min as-salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Kama utaamua kila siku mara 1000 na tasbihi yako Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kama utaamua kila siku umswalie Mtume Muhammad mara 2000, mara 3000, mara 4000, alafu omba unachokitaka, Mwenyezi Mungu atakukubalia. Khutba ya Ali inatuhusia ndani ya mwezi huu dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Ali katika mambo ya mwezi huu, jambo la 18, jambo la 19 ambao ni dhikrullah, jambo la 20, wa man aada maridan, na yoyote mwenye kwenda kufanya safari kumsalimia mgonjwa, ibada ambayo tumeiacha na tumeitelekeza, tumeiachia watu wa mkono wa kushoto, ibada ya kumsalimia mgonjwa. Ali anasema katika mambo ya kukupeleka peponi ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni kumsalimia mgonjwa. Wa man aada maridan faqad ta'allaqa minhu bighusnin min aghsani. Jambo la 20, na yoyote mwenye kumtendea wema baba yake au mama yake. Katika maneno Sheikh Ndimbo mazito niliyoyasoma kwenye maisha yangu ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya maneno ni muhimu mno kwa wale ambao wazazi wao bado wako hai au mmoja wao bado yuko hai. Maneno muhimu sana. Maneno haya nimeyasoma, kila nikiyakumbuka yananiathiri mpaka leo. Madhumunu riwaya inasema wazazi wawili usiwasubirie wakuombe ndio uwasaidie. Wazazi wawili usisubirie wakuombe ndio uwasaidie. La, wewe uangalie baba anahitajia nini umsaidie. Wewe ndio uhisi mama anahitajia nini umsaidie. Maneno mazito ya kutisha, ya kusikitisha. Amirul Mu'minin Ali anasema katika ibada za mwezi huu wa Shaaban, wa man barra fihi walidayhi, mwenye kuwatendea wema ndani ya mwezi huu wazazi wake wawili. Amenyanyua, simama, salamu alaykum baba, salamu alaykum, haya mmemkaje huko, shikamoo baba, shikamoo mama, wazima, haya salama. Kama kuna vijisenti kidogo kwenye Tigo Pesa siku hiyo unasahau bando, haya mzee, shilingi 2 hiyo, naomba salawatu kwa shilingi 1500 namtumia mzee. 1500 kwako wewe ni ndogo kwa sababu ni bando ya siku moja tu kwa sisi wenye magurupu mengi, lakini kwa mzazi, kwa baba au kwa mama, 1500 ulioituma pasi na mategemeo yake ni kubwa mno. Na dua ya mama kwa 1500 hiyo na dua ya baba kwa 1500 hiyo italeta baraka kubwa na baraka nyingi. Wa man barra fihi, yoyote mwenye kufanya jambo la kheri kwa wazazi wake wawili au ahadahuma au mmoja wao katika siku hii na katika mwezi huu wa Shaaban, faqad ta'allaka bighusnin minhu. Lakini we
wa man askhatahuma. Aha, la, jambo zuri. Na mtu ambaye alikuwa haelewani na wazazi wake wawili kabla ya mwezi huu wa Shaaban, akapambana faardahuma, akawaridhisha, faqad ta'allaka bighusnin min aghsani, huyu amekamata tawi la pepo. Mtu alikuwa haelewani na baba yake wala na mama yake, baada ya kuingia Shaabani akapambana kuhakikisha kwamba naelewana na baba na naelewana na mama. Jambo la 22 na la mwisho, yoyote mwenye kufanya jambo la kheri lolote ndani ya mwezi huu wa Shaaban, jambo lolote zuri la kheri utakalolifanya ndani ya mwezi wa Shaaban, utambue ya kwamba wewe umekamata tawi katika matawi ya peponi. Maneno ya Amirul Mu'minin Ali, nukta 22 alizozizungumza ndani ya mwezi wa Shaaban, mwelekeo na dira yetu ndani ya mwezi wa Shaaban. Kuna mengine mabaya ambayo inatakikana tusiyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Amirul Mu'minin Ali katika khutba yake ameyaishiria mambo 16. Mwenyezi Mungu akitupa taufik, khutba ijayo tutaishiria mambo 16 ambayo Ali anasema huu ni mstari mwekundu yasifanywe ndani ya mwezi wa Shaaban. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na nguvu zake na taufiki yake atuwezeshe mwezi huu wa Shaaban tuweze kufunga na kutekeleza ibada na a'mal zinazofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Katika mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu utupe taufiki na kutuwezesha kuweza kuisoma kila siku swala ya kumswalia mtume aliyoifunza al-Imam Sajjad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin shajarati nubuwa wa mawdhi'i risala. Lakini vile vile Mungu utupe taufiki kuweza kusoma munajati mzito na muhimu ambao maimamu na Amirul Mu'minin ilikuwa hawauachi katika mwezi huu wa Shaaban. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe taufiki tuweze kusimama, tusiache swalatul laili ndani ya mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu mtume ilikuwa haiachi swalatul laili siku zote, lakini ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Amma ba'du faqad faza al-muttaqun. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظة وقائدا وناصرة ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد واعمر قلبي بطاعتك ولا تخزني بمعصيتك وارزقني مواساة من قدرت عليه من رزقك بما وسعت علي من فضلك ونشرت علي من عدلك وأحييتني تحت ظلك. وهذا شهر نبيك سيدي رسلك شعبان الذي حففته منك بالرحمة والرضوان الذي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدأب في صيامه وقيامه في لياليه وأيامه بخوعا لك في إكرامه وإعظامه إلى محل حمامه. اللهم فأعنا على الاستناد بسنته فيه ونيل الشفاعة لديه. اللهم واجعله لي شفيعا مشفعا وطريقا إليك مهيعا واجعلني له متبعا حتى ألقاك يوم القيامة عني راضيا وعن ذنوبي غاضيا. قد أوجبت لي منك الرحمة والرضوان وأنزلتني دار القرار ومحل الأخيار. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم الكريم. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. دعاء الرحمة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إله واحد ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله ربنا رب آبائنا الأولين. لا إله إلا الله وحده وحده أنجز وعدا ونصر عبدا وأعز جندا وهزم الأحزاب وحدا. فله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير.